kweli vile askofu alivyosema, hii ni siku ya ajabu sana. Nilikuwa Tanzania juzi katika mkutano wa East African Community. Alafu nikiwa pale nikapata kuchochewa sana. Na nikakumbuka kulikuwa na kanisa pale Kahawa. Tulienda ya askofu Kitahi. Na nikasikia roho yangu inasema twende pale kanisani. Nikachukua simu, tukiwa break hapo kidogo, nikapigia mtu wangu mmoja, nikamwambia kuna kanisa, sikumbuki jina sana, lakini Bishop JJ, tafuteni hiyo kanisa, nataka tuende huko Jumapili. Hata mjumbe wenu unajua baadaye. Na pia askofu sikumpatia notice. Lakini ni Roho Mtakatifu iliniweka uchochezi mkubwa. Na ndio sababu nimekuja hapa kanisani kusema kwenu asanteni sana kwa kutukaribisha wakati ule. Asanteni tena kwa kutukaribisha hapa tena. Nataka niwashukuru watu wa Kahawa, watu wa Nairobi na watu wa kanisa hii kwa maombi yenu na kwa sababu ya kutupatia kura zenu. Mimi nataka kusema asante sana. Tulikuja hapa kanisani mkatuombea. Mkatupatia baraka zenu na mkatuongezea hata na kura zenu nyingi. Naye Mungu akatupatia ushindi. Watu wa Kahawa, watu wa priesthood, mimi nasimama mbele yenu kusema asante sana. Na leo tumekuja hapa tena tukapata mahubiri ya ajabu. Mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu hiyo uchaguzi tulifanya ilikuwa ni uchaguzi wa aina ya kipekee. Mambo matatu muhimu yalifanyika katika hiyo uchaguzi. Ya kwanza, Mungu alitusaidia tukafanya uchaguzi ambayo ilimaliza ukabila katika taifa letu la Kenya. Mungu akatusaidia tukafanya uchaguzi ikawa ni uchaguzi wa amani ajabu katika taifa letu la Kenya. Na Mungu akatusaidia tukafanya uchaguzi ikajulikana Kenya ya kwamba viongozi wanachaguliwa na Mungu na wananchi. Mimi najua mnakumbuka wakati huo mandugu zetu wengine walikuwa wanatuambia yule wa muhimu sio wa kupiga kura, yule wa muhimu ni wa kuhesabu. Walituambia ati kuna kitu inaitwa deep state na system sijui na nini. Hata mfanye vile mtafanya, kura itaenda vile tunataka. Lakini Mungu ni nani? Si ilijulikana Mungu ndiye anachagua viongozi? So tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kazi hiyo ambayo imefanyika. Mimi nataka niwahakikishie kwamba vile ule msichana alisema hapa, tutazidi na kutembea katika barabara ya kumheshimu, kumtambua Mungu na kumtegemea Mungu. Mimi nataka niwashukuru sana kwa ushirika wenu katika kazi hii ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Nasikia askofu amesema saa zingine ananihurumia kwa uzito wa hii kazi. Lakini nataka kueleza bishop, Waswahili wanasema mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Hii kibarua nimetafuta. So usikuwe na huruma na mimi. Hii nilijitafutia. So nitapambana nayo.
Ile mimi nataka niwahakikishie ni kwamba tutabadilisha Kenya.